Nam katika uwanja wa utalii viungani mwa jiji kula Nairobi City Stars dhidi ya wanatembo Tusker FC ambao ni miamba wa zamani na ni miamba ambao kwa hakika wameganda kileleni pa ligi kuu taifa hapa nchini Kenya, mfano wa kupe katika mkia wa ngombe, wakijaribu kadri wao kutafuta namna ile ya kutoa ubingwa na kumvua ubingwa Gor Mahia tajili. Baada mwamuzi wa kati pilota mchezo Zakaria Shira puliza kipenga na kuamuru pambano ama ngoma kuanza, ikawa sasa ni vita taratibu hapa katika uwanja huu. Namuona Oliver Maloba, Eric Kombija, Anthony Kimani akichonga mpira ule kwa taratibu kutokana mkwaju wa madhambi, manake aliutazama kwa namna jinsi ule ukuta ulivyosimama na kujaribu kupenyeza kiasi cha haja kumuona ni vipi amesimama mdakaji Emery Mvyavyokure, na moja kwa moja kauchonga, anautupia kampani vizuri kwa utulivu mkubwa. Wote kwa pamoja wanakwenda pembeni kwa ajili ya kusherehekea, lakini kubwa zaidi mkuu wa itifaki akiwa ni Salim Abdalla anaonyesha kile cha kufanya, kuketi kitako na kila moja chupa moja moja ya mvinyo kwa ajili ya kuvuruga akili kabla kuendelea na mapambano. Na moja kwa moja unaweza kuona kwamba bado walikuwa wamezidiwa nguvu na maarifa, na hususan katika idara ya ulinzi anakuja kwa moto na radi, anatokea pembeni Seven Ida, na papo hapo tena anakuja kwa mara ya pili kunako dakika 18 mchezaji Anthony Kimani katika ubora wake anauchonga na kufanya mambo kuwa mawili kwa nunge dhidi ya viongozi ama vinara wa ligi kuu taifa hapa nchini Kenya. Robert the Lion Matano kidogo maswali akawa anampita kilini kwa mpororo usioweza katika, akawa na kierere kiasi cha haja kwenye chaki pale kwa ajili ya kuongoza wachezaji wake, wanajeshi wake, wapambanaji wake ili angalau wapate utulivu. Lakini hili kubwa zaidi ni kumhusu Hilary Wandera, Juji na Sike, Kevin Monyi katika harakati za kupata utulivu na mwongozo ulio bora. Ni vita ambavyo kusema la kweli alikuwa ni kutafuta alama tatu, manake wamekutana kwa takriban mara 24. Amekuja vizuri kwa moto na radi kwa utulivu. Teenager huyu amejumuishwa majuzi katika kikosi ya timu ya taifa Kenya Harambee Stars, Henry Meja. Lakini unaambiwa siku zote sana ikizidi sana huwa ni mbaya. Matukio sawia na anaofanya Kevin Kimani upande wa pili, manake ni fursa kipekee, riziki kitako hii, manake unafika kwenye eneo husika unashindwa kufanya maamuzi iliyo chanya. Meja bila shaka katika harakati za kutafuta goli alikuwa katika nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga moja kwa moja, lakini akaamua kupiga mtu kanzu, na nimesema kwa mara nyingine kama sio kanzu basi ni surupwenye, akamwandalia katika njia mchezaji Jackson Masharia ambaye kwa hakika alipiga ule mpira na mpira unakokwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo dhamira ikawa ni nzuri, matokeo mabovu dakika 45 kipindi cha kwanza, City Stars mawili Tusker nunge. Wakarudi kwa moto na radi kipindi cha pili, uwanja wa vita huu bila shaka katika harakati za kutokwa na jasho na damu, ikawa ni Abda bin Kadabra, goli la kwanza linapatikana baada ya mabadiliko kufanyika katika uwanja huu, kila moja katika ubora wake. Unamtazama mchezaji Crispinus Onyango, mojawapo wachezaji ambao kusema la kweli wamecheza kwa kujituma baada ya kutokea benjini, ambapo walichukua nafasi ya Brian Marita na kina Jackson Masharia, akipumzishwa pia vile vile Hashim Sempala, kiungo mkabaji ama kiungo mtibwa umeme katika ubora wake. Kwa hiyo baliko aliofanya mwalimu kwa maana Matano kwa hakika ukaleta mafanikio makubwa. Wakakufa ganzi katika idara ya kati, wakakosa ubunifu na mwelekeo katika harakati za kutafuta magoli. Dakika za mwisho ikawa mawili kwa mawili baada ya kipenga cha mwamuzi Zakarias Ashira.